bardzo sensy. Rafiki ni nani, na pia na sampuli za marafiki na mimi pia tuzijua. Kwa haraka haraka, rafiki ni mtu ambaye labda tumekutana naye kwenye reko ya maisha au tumekutana nao mtaani, tumekuwa wote, huyo ndio rafiki. Ila siku zote rafiki anaweza kuwa ndugu yako, ndugu atabaki kuwa na cheo kama ndugu, na rafiki atabaki kuwa na cheo chake kama rafiki. Ila kuna marafiki ni nyingi sana, na leo nilikuwa nahitaji tuzungumze sample mbili za marafiki: yupi rafiki mwema na yupi sio rafiki mwema. Tukianza na rafiki mwema, ni mtu ambaye utakuwa naye kwenye shida na raha, tena mtashibana mpaka mtatuliza mwenyewe. Kutana mtana na mwenzako mwingine, unaweza kumsifia bwana, ni ndugu yangu. Huyo ndo rafiki mwema. Rafiki ambao sio mwema, rafiki ambao utakuwa naye ukatoa raha tu na ukatoa shida, ana hawezi ataka kujua. Utakuwa naye pale anajua fulani ana kitu fulani ambacho mimi nakihitaji, ndio utakapoona rafiki. Tena muda wote atakuwa anakusumbua, hata kama wakati hata wewe umhitaji, basi atajifanya anakuhitaji, ila wakati hauna, basi huyo utamwona yuko mbali sana na wewe. Tuangalie mafia kwa nao, na tuangalie rafiki kweli ni upi, rafiki wangu ni, kwa sababu rafiki anaweza kukupelekea ukafanikiwa kimaisha. Iko rafiki ambaye anaweza kukupelekea usifanikiwe kimaisha. Kwa nini nasema rafiki anaweza kukupelekea ukafanikiwa kimaisha na rafiki anaweza kukupelekea usifanikiwe kimaisha? Sababu rafiki ambao wanakuwa wana idea positive, lakini kuna marafiki ambao wana idea negative. Kwa rafiki ambao wanakuwa na idea negative, ni yule ambao muda wote utakuwa mkikaa hamtozungumza maendeleo, hamtozungumza mambo ya msingi. Yeye ndio ni anasa, anasa na yeye. Yaani wakati wote yeye atazungumzia mambo ambayo sio ya maendeleo. Ya rafiki yule alikuwa mwema, hata kama yeye kuona kafanikiwa, atakata na mwenye ndugu yako wewe au rafiki yake wewe, naye ufanikiwe kama ufanikiwa yeye, anaweza kukushika mkono. Kushika mkono sio mpaka mtu akupatie hela, hapana. Kupa tu good ideas. Bwana rafiki yangu, fanya moja mbili tatu, afanya moja mbili tatu, utafika sehemu fulani. Huyu ndo rafiki mzuri wa kumshikilia, na wala sio rafiki mdoto. Ukimwona akipiga simu atakuuliza bwana, leo wapi? Ukita hapo hapo, ndio rafiki wa kumshikilia. Watu wengi mfano kama hii imeshatokea, na watu wengi washajifunza kutokana na makosa. Lakini kwa wale ambao hawajajifunza bado, tuangalie rafiki wa kuishi naye, rafiki wa kukaa naye. Kuna rafiki ambao tunaita temporary friends. Temporary friends ni marafiki ambao ni wa muda, ambao wataonekana pale wewe unacho, atakuonekana pale wewe hauna. Ila kuna marafiki ambao ni moja kwa moja, so temporary. Ni rafiki ambaye atakujali kwenye shida na raha, hata kama wewe umefika muda fulani umetengana, lakini mtu kama huyu bado sisi atakutafuta. Atakutafuta hata kama hana lolote la maana la kuongea, lakini lazima atakutafuta. Ndugu yangu, umekaaje? Mambo mengine vipi? Maisha yanasemaje? Kwa nini? Huyu ndo rafiki wa kumshikilia. Shukrani.